Jambo mtazamaji, kwa majina ni Mwalimu Sera Wamaitha. Karibu katika kipindi chetu cha leo, Kiswahili kidato cha kwanza, kipindi cha 28. Mada kuu ni kuhusu aina za konsonanti. Karibuni. Tuanze na shabaha ama lengo la somo. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza aina mbalimbali za sauti za konsonanti. Tuanze na aina za konsonanti. Konsonanti tulisema ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa inazuiliwa katika ala za kutamkia. Kuna aina mbalimbali za konsonanti. Kuna vipasuo kwamizo, vikwamizo, ving'ong'o, kitambaza, kimadende na viyeyusho ama irabu. Tuanze na vipasuo, tuangalie jinsi hewa inavyozuiliwa. Tunapotamka vipasuo, sauti hizi zinapotamkwa. Nini clip mimi sio nini kwa. Tungeendelea kitu kingine. Sijui ni nini imefichwa hapa. Unaweza endelea. Kwa kelele hiyo. Upgrade. Ni kweli? Unaelewa venye macho. Venye macho. Tutaanza hapo kwenye pasuo. Anza tu kupasuo. Kipasuo. Sauti hizi zinapotamkwa, ala husika hugusana, kisha hewa iliyozuiliwa huachiliwa ghafla kusababisha mpasuko. Kwa hivyo sifa kuu ni kwamba hewa inaachiliwa ghafla na kusababisha mpasuko. Kwa mfano tunapotamka sauti pa, sauti ba, ta, da. Yaani hewa inaachiliwa ghafla na kusababisha mpasuko. Aina nyingine ni vipasuo kwa mizo. Hizi ni sauti ambazo kuna mzuio wa hewa kwa muda mfupi na mwachilio wake pole pole. Kwa hivyo hapo tunapata hewa inazuiwa kwa muda mfupi kisha inaachiliwa pole pole. Kwa mfano tunapotamka sauti ja na tunapotamka sauti cha. Aina nyingine ni vikwamizo. Ni konsonanti ambazo wakati wa kuzitamka ala za kutamkia hukaribiana. Inapokaribiana kisha hewa inapitishwa katika ala hizo hivi kwamba kunatokea sauti za kukwamiza. Sifa kuu ni kwamba kunatokea sauti za kukwamiza. Kwa mfano sauti fa, sa, sha. Ala zinakaribiana ndipo sasa kunatokea sauti ya kukwamizana. Aina nyingine ya konsonanti ni ving'ong'o. Ving'ong'o pia inaitwa nazari. Tutatamka hewa, wakati wa kutamka hewa inazuiliwa na kuachiliwa kupitia puani. Ikizuiliwa midomoni. Kwa mfano tutapotamka sauti ma, na, nya, na, nga. Hewa inazuiliwa na kuachiliwa kupitia puani. Aina nyingine ni kitambaza. Kuna sauti moja ambayo ni kitambaza ambayo ni la. Hapa inapotamkwa nje ya ulimi kugusa ufisi kisha hewa kuachiliwa mara moja. Kwa hivyo ulimi ncha pale mbele, ncha ulimi inagusa ufizi kisha hewa inaachiliwa mara moja. La. Aina nyingine sauti ni kimadende. Aina ya konsonanti kimadende pia ni moja tu ambayo ni ra. Utamkwa kwa ncha ya ulimi inapiga ufizi wakati hewa inaachiliwa kutoka kinywani. Ra. Ncha ya ulimi inapiga ufizi. Mwisho tuna viyeyusho ambao pia huitwa nusu irabu. Hizi sauti zinapotamkwa hewa kutoka kwa njia laini na ala za kutamkia kukaribiana bila hewa kugusana. Inaitwa nusu irabu kwa sababu hakuna ala hazishikani, yani hewa
ala za kutamkia zinakaribiana bila kugusana. Kama vile tukitamka irabu, hewa, ala, kuna ala ambazo zinagusana. Nipo sasa hizi sauti zinaitwa nusu irabu. Kwa mfano kuna sauti wa na ya, inaitwa viyusho ama nusu irabu. Hivyo tumeangalia aina za konsonanti. Kuna kimadende, kitambaza, vipasuo, vipasuo kwa mizo, ving'ong'o. Kwa hivyo natumai mwanafunzi anaweza kufanya zoezi lifuatalo. Eleza aina saba za konsonanti, huku kitoa mfano kwa kila moja. Kwa marejeleo zaidi, unaweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kidato cha kwanza, kitabu cha mwanafunzi KLB toleo la 5. Kwa maelezo zaidi, unaweza kutupigia simu kwenye nambari iliyopo kwenye runinga, vile vile unaweza kutupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.